Hii ni sehemu ya pili ya story yetu inayosema Daktari Uvimbe Hauko kwa hapo. Mtazamaji wangu, kama tulivyoona sehemu ya kwanza, Pendo aliingia kwa daktari. Daktari anasema Pendo alikaribishwa na daktari. Akasema, "Salama. Shikamo." Nilisema maana nilijua ni mkubwa kwangu, kwani nilikuwa na miaka 25 tu. Daktari akasema, "Marhaba." Walisema na kushika tama huku akinitazama nimweleze shida yangu. Mbaya zaidi tukagongana machoni, nikaona aibu na kutazama kando. Akasema, "Na kusikiliza, karibu." Dokta, samani. Nilipata kigumizi cha ghafla. Ndipo nikakumbuka nipewa karatasi ya kumpelekea. Nikamwonyesha. "Unaogopa nini bwana?" aliniuliza kwa hasira kidogo, huku akipokea ile karatasi na kuanza kuisoma. Hakutumia muda mwingi kusoma, ndipo akanitazama kifuani mwangu. Nikawa nimejua ameshaelewa tatizo langu ni nini. Kaona aibu, nikatamani nifunike kifua na kwa kutumia mtandio. "Usiogope," aliniambia. "Si unasikia maumivu kwenye kifua chako?" Nikamwambia ndio. Aliniuliza mimi, nikatikisa kichwa kukubali. Akaendelea, Sasa ndio ulikuwa unaogopa nini?" aliniuliza, lakini sikuwa na cha kumjibu. Niliona ameinama akachukua faili fulani na kuanza kuniuliza majina yangu kamili. Akaniambia, "Unaitwa nani?" Nikamwambia, "Mimi naitwa Pendo." "Oh, babako ndo yule askari pale kituo cha pembe 4?" Nikamwambia ndio. "Aha, okay. Hili tatizo limeanza lini kusumbua?" Nikamwambia, "Dokta, mimi miezi mitatu sasa maziwa yanawasha na kuuma kila muda." Dokta akaniuliza kwamba endapo nanyonyesha. Nikamwambia hapana. "Una ujauzito?" Nikamwambia hapana. "Oh, pole sana," alisema huku akizidi kuandika taarifa kwenye lile faili. Dokta alinuka na kusogea kando yangu, akanitaka nisimame. Kusema kweli, nilianza kutetemeka upya nikiwa nawaza anataka kufanya nini. Ndipo akanisogelea na kutaka kunishika nyonyo zangu. Nikaogopa. "No, dokta, usi. Nilimkataza huku nikimzuia asije akajaribu kunishika kifua changu. "Wewe vipi? Si unataka kutibiwa? Au umekuja kufanyaje hapa?" aliniuliza kwa hasira. "Ndio, nataka kutibiwa, lakini..." "Lakini nini? Ondoa mawazo yako ya kipuuzi. Kisha tulia niweze kupima kama kuna tatizo," alisema na kuvaa gloves maalum. Akanisogelea na kuanza kunishikashika maziwa yangu. Nilikuwa natetemeka kabisa. Sikujua nifanye nini, maana ndio daktari huyo. Sikujua kama ni kweli anataka kuangalia kama kuna tatizo lolote au ni mambo mengine alitaka. Dokta aliniacha na kusogea kwenye kabati, akatoa kifaa fulani. Akawa anasema, "Mbona maziwa yanaonekana hayana shida yoyote?" Aliniuliza huku akinisogelea, kisha akaniambia, "Funua nguo yako hiyo tupime kama kuna dalili za kansa, maana kansa ni hatari, inaweza kupelekea wewe kukatwa maziwa yako, baki umenyoka tu kifuani kuliko hata mwanaume," alisema huku akitabasamu. "Mimi naogopa kufunua matiti yangu, dokta." Alipo na lacheresha, akaweka kifaa mezani, kisha akanisogelea mgongoni na kuishika zipu ya gauni langu. Akafungua na kushusha gauni chini na kuacha maziwa wazi. Kiukweli maziwa yangu yalikuwa yamesimama hasa. Nilifumba macho kwa aibu. Nilitetemeka. Akaniuliza, "Unatetemeka nini?" "Hii ndio tiba. Je, nikikuambia unifunulie makalio, nikuchome sindano, utakataa?" Daktari aliniuliza maswali hayo huku akiniangalia usoni. Daktari aligeuza kama mlango, alafu akachukua kifaa na kukiweka juu ya maziwa yangu. Akawa anakitazama kifaa. Sijui alikuwa anataka kuona ishara gani. Alipotazama kwa sekunde kadhaa, aliguna. Kisha alikitoa na kuandika kwenye faili. Mimi nikaweka mikono yangu kifuani, nikapafunika. Daktari alisogelea akaniuliza, "Mbona unafunika? Unanichokoza, si ndio?" Mimi nikaona aibu. Dokta alitazama kwa kujiamini kabisa. Hakupepesa macho.
Alikodolea chuchu zangu alafu akaanza kuyabinya maziwa kwenye chuchu taratibu huku akiniuliza, unaumia? Mimi nikajikuta naanza kupotea kwenye njia msimamo. Kwenye kadri alivyozishika ndivyo nilivyokuwa nasikia hisia fulani kwenye ule mwasho niliokuwa nao kifuani. Nilijikuta nashindwa kumjibu kwa wakati, nikaanza kulegea hadi nikaegemea meza ya daktari. Unaumia? Alizidi kuniuliza huku akiabinya polepole na kuvuta chuchu yangu. Nikafungua macho nikamtazama. Tukaonana macho kwa macho. Nikafumba tena na kujaribu kuongea, mdomo ukiwa mzito. Dokta. Acha. Niliposema hivi, dokta aliniacha na kusogea pembeni. Akawa anitazama. Ndipo nipopata nguvu ya kumjibu huku nikiangalia chini kwa aibu. Nasikia maumivu kwa mbali, ila nigusa ndio nahisi kama vile unanikuna panapowasha. Nilimwambia hivyo. Dokta aliandika kwenye karatasi kisha akanisogelea tena na kuyashika. Niliendelea kuchanganyikiwa kadri alivyoaminya. Nikajikuta hadi udenda unitoka hospitalini. Nimeshajisahau kabisa. Anabinya kwa utaratibu. Alikuwa na mikono laini sana, daktari yule. Je, ni nini kitakachotokea sehemu ya tatu, mtazamaji wangu? Usikose sehemu ya tatu ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani kilichoweza kuendelea baina ya dokta pamoja na Pendo. Msimulizi wako ni mimi, Dr. Tobias. Asante.